wakala umeweza kukusanya fedha kutokana na kodi za pango kwa nyumba zilizopangishwa kwa watumishi wa umma sawa na 107% ya fedha ambazo zilikuwa zimepangwa kukusanywa katika kipindi cha nusu ya kwanza ya mwaka wa fedha ambao ni mwezi Julai mpaka Desemba 2019. Hatua hii imeweza kusaidia wakala kwa kiasi kikubwa, na kutokana na makusanyo hayo sasa wakala umeanzisha mpango maalumu wa ukarabati na kuboresha mazingira ya nyumba na majengo ambayo yamepangishwa kwa watumishi wa umma. Mpango huu tayari umeanza kwa awamu ya kwanza, na ukarabati ambao unafanyika sasa hivi umehusisha maeneo makubwa manne. Umehusisha upande wa ukarabati wa miundombinu, kwa maana ya miundombinu ya maji safi, maji taka, miundombinu ya umeme. Pia imehusisha ukarabati wa maeneo ya mapaa ili kuhakikisha kwamba watumishi wa umma wanakaa kwenye maeneo au kwenye nyumba ambazo kwa namna yoyote katika kipindi chote zinakuwa zinakalika na hazivuji. Ukarabati huu umehusisha upakaji rangi wa nyumba zetu. Pia imehusisha utaratibu mpya ambao tumeuweka wa kuweka nembo ya TBA kwenye nyumba zote ambazo tumezifanyia ukarabati sasa hivi. Program tayari imekwisha kuanza na tumefanya ukarabati kwenye maeneo mbalimbali ikihusisha mikoa ya Dar es Salaam pamoja na Dodoma. Maeneo ambayo tumefanya ukarabati, nikianza labda na upande wa Dar es Salaam, tuna estate ambayo tunaita ni Regent Estate ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Katika eneo hili kuna jumla ya majengo matatu. Eneo hili linachukua jumla ya familia 14, na tunaweza kuona hapo awali maeneo haya yalikuwa yanaonekana kuwa chakavu, lakini sasa kwa jitihada ambazo zimefanyika magorofa haya sasa yamebadilika, yamekuwa kwenye muonekano ambao umetengeneza mazingira mazuri kwa watumishi ambao wanakaa katika eneo hili. Eneo jingine ambalo umefanyika ukarabati ni eneo la Sasani Peninsula, ambapo hii pia ni compound ambayo ina jumla ya majengo matano ya serikali, na tunaweza tukaona hali yake jinsi ilivyokuwa awali. Awali haya majengo pia yalikuwa kwenye hali ambayo isiyoridhisha ya uchakavu, na ili kuhakikisha watumishi wanaendelea kukaa kwenye mazingira ambayo ni bora, kwa hiyo ukarabati wa majengo haya umekamilika na tunaweza tukajionea wenyewe hali sasa imekuwaje ikilinganishwa na namna ilivyokuwa hapo awali. Eneo jingine ambalo tumelifanyia jitihada kubwa na limefanyiwa ukarabati ni jengo lililopo eneo la Mikocheni. Jengo hili linaishi jumla ya familia 8 na ni jengo la ghorofa 3. Jengo hili mwanzo pia lilikuwa kwenye hali ya uchakavu, na ni dhahiri kabisa kuwa lilikuwa likihitaji ukarabati ili kuendelea kuboresha mazingira ya makazi kwa watumishi ambao wamepangiwa nyumba hizi na wamekuwa wakizitumia. Jitihada tayari zimefanyika na jengo hili sasa limebadilika, umefanyika ukarabati mkubwa, limepakwa rangi pamoja na kuwekewa nembo ya wakala, na mazingira sasa ya makazi kwa maana ya watumishi wa umma yameboreka kwa kiasi kikubwa. Lakini tuna eneo jingine la kijiji cha Onela, ambapo katika kijiji hiki kuna jumla ya nyumba 25, lakini kwa kipindi cha muda sasa kuna baadhi ya nyumba takriban 10 ambazo zilikuwa hazijapangishwa kwa muda kidogo kutokana na hali yake ya uchakavu. Kwa hiyo katika eneo hili pia jitihada zimefanyika, ukarabati umefanyika kwa nyumba zote 10, na nyumba hizi sasa kutokana na ukarabati uliofanyika tumeweza kuzipangisha nyumba zote, sasa hizi zina wapangaji. Lakini eneo jingine ambalo tumelifanyia ukarabati katika kipindi hiki kifupi ni kwenye nyumba namba 57A iliyopo mtaa wa Ngano, Kinondoni. Hii nyumba hii pia ilikuwa kwenye hali ya uchakavu ambayo kimsingi ilihitaji ukarabati mkubwa, ambao sasa ukarabati umefanyika na nyumba hii ipo kwenye hali nzuri ya kuweza kukalika. Lakini pia tuna nyumba nyingine, nyumba namba 1840 Msasani Peninsula. Nyumba hii pia ilikuwa katika hali ambayo ni ya uchakavu na imekaa muda kidogo bila kukalika, lakini sasa imefanyiwa ukarabati mkubwa.
hali ya nyumba sasa imekuwa ni nzuri, imekuwa ni habitable, imekuwa ni nyumba ambayo mtumishi wa umma ana uwezo wa kuitumia katika mazingira ambayo ni bora zaidi ikilinganishwa na hapo awali. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya nyumba ambazo nimezitaja kwa uharaka ambazo zimefanyiwa ukarabati upande wa Dar es Salaam. Tumeendelea kufanya hivyo katika mikoa mingine pia, kwa maana ya Dodoma, ambapo tumekuwa na mpango wa ukarabati wa majengo ya ghorofa ambayo yamekuwa yakikaliwa na watumishi wa umma. Mpango huu umeanza katika maghorofa ya wakala wa majengo, tunaita ni site 3 area D, ambapo tayari kati ya maghorofa 9 yaliyoko katika eneo hili tayari maghorofa mawili yameshaanza kukarabatiwa na maghorofa mawili tayari yamekamilika na ukarabati unaendelea katika majengo mengine yaliyopo kwenye compound hii. Lakini ukarabati huu utaendelea pia kwa kufuata site 1 na site 2. Lakini kwenye maeneo haya tutaongeza eneo jingine la barabara za kutembelea. Hizi njia za kutembelea kwa watembea kwa miguu, kwa baisikeli pamoja na magari katika maeneo haya, hizi barabara za mzunguko pia zitafanyiwa ukarabati katika ile eneo la site 1 na site 2. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba baada ya kukamilika kwa zoezi hili, taswira ya maeneo haya itakuwa imebadilika na kuwa bora zaidi kuweza kuwahudumia watumishi wa umma. Ni manufaa yepi ambayo tumeyapata? Kwanza kama taasisi, lakini na wadau wengine, kwa maana ya watumishi wa umma ambao ni watumiaji wakubwa wa nyumba hizi na majengo haya ya serikali. Kwanza kabisa, ukarabati huu umeongeza thamani ya nyumba. Mwanzo nyumba hizi zilikuwa zikionekana chakavu, lakini tumeweza kufanya kazi hii ya ukarabati kwa kiasi kikubwa, imeweza kuonesha tija na sasa ni rahisi kurealize thamani kubwa ukilinganisha na vile ilivyokuwa awali. Kikubwa kabisa, zoezi hili au kazi hii ya ukarabati ambayo tumeifanya katika maeneo ambayo tayari nimewapitisha, kwa kiasi kikubwa imeonesha taswira mpya ya milki ya nyumba na majengo ya serikali. Hapo awali kumekuwa kumejengeka dhana, nyumba nyingi za serikali zinakuwa kwenye hali ambayo ni chakavu. Kwa hiyo kwa kazi ambayo imefanyika sasa, kwa ukarabati ambao umefanyika, namna majengo haya yanavyoonekana na taswira inayoonekana sasa ya majengo haya ambayo yanatumiwa na watumishi wa umma, yanatuondosha kwenye ile dhana iliyokuwepo kwamba mara nyingi majengo ya serikali yanakuwa kwenye hali ambayo ni chakavu. Kutokana na programu hii maalum ya ukarabati wa hizi nyumba za serikali, kutokana na fedha ambazo tumezikusanya, tumeweka utaratibu wa kuwa na logo za TBA katika majengo haya. Kwa kiasi kikubwa hizi logo sasa zimetusaidia hizi nyumba kuweza kutambulika kirahisi. Hilo ni la kwanza, kwa maana ya kwamba popote pale utakapopita ukiona jengo la serikali, hasa ambazo liko chini ya wakala wa majengo, utaona hiyo logo ya TBA ikiwa kwenye nyumba au jengo hilo. Pia itasaidia kwa kiasi kikubwa, inakuwa ni ngumu nyumba kuweza kupotea, kwa sababu mtu yoyote yule ana uwezo wa kuitambua nyumba ya serikali kupitia logo ambayo itakuwa inaonekana. Ukarabati huu umeboresha mazingira ya makazi kwa watumishi wa umma.